Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Miftahus Salam. Kama ndio kwanza unajiunga na sisi katika channel yetu ya YouTube, basi subscribe, like, kisha utadondosha comment. Leo nipo mkoani Tanga ama jijini Tanga, na nipo na mgeni ama mdau wa Miftahus Salam ama mdau wa kasda kwa ujumla. Kama ujuavyo, Miftahus Salam tunapenda vitu ambavyo wale ambao wanatusupport na sisi tuweze kuwafikia sehemu yoyote walipo. Na leo nipo na ukhti Fatima kutoka jijini Tanga. Utamsikia mwanzo mpaka mwisho aidha wa profile yake na kwa nini amekuwa mdau ama katika tasnia ya kasda. Yeye yupo hapa kwa ajili yake. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako? Nzuri. Eid Mubaraka. Min alfaidi. Ukhti Fatima, cha kwanza wewe ni mdau wa sanaa lakini pia ni mdau wa kasda haswa za Miftahus Salam. Sasa kabla ya kutambua zaidi huo udau wa sanaa na udau wa Miftahus Salam, cha kwanza watu wangependa kufahamu Ukhti Fatima ni nani haswa? Karibu sana. Haya, shukran. Kwa majina naitwa Fatuma Bi Fatma, nipo Tanga mjini, tupo maeneo barabara 9. Pia mimi ni mzaliwa wa hapa Tanga mjini, nimezaliwa hapa Tanga, nimekulia Tanga, nimesomea Tanga, kila kitu ni Tanga. Nimefurahi sana. Na istoshe ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia, nilikuwa nawaonaona, lakini ujio wenu wa leo fika ofisini kwangu nimefurahi sana. Kwa hiyo mimi nasema karibuni sana, tutakuwa pamoja. Pia istoshe napenda sana kaswida, napenda na vitu vingi yani. Kwa hiyo inshallah natumai madhali mmefika nitapata vitu vingi vizuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah. Sasa Ukhti Fatima, labda utuelezee kidogo ulikuwaje mpaka ukawa mdau au wewe ukawa katika tasnia ya sanaa? Kwa watu ambao hawanifahamu, kwa kipindi cha nyuma 2015 nilikuwa nafanya mambo ya sanaa. Nimefanya ndani ya miaka 4, lakini baadaye nikaona yani kama napoteza muda kule, kwa sababu wajua mambo ya bongo movie kidogo yanakuwa yani kutoka inakuwa ni kazi sana, hususan kwa hapa Tanga. Nilifanya sanaa miaka ya nyuma 2000 kama sikosea 2015. Nilifanya sanaa ndani ya miaka 4 baada ya kuona unajua vile mtu anategemea ufanye kitu utoke, lakini sasa nikajikuta mbona natumia nguvu nyingi, yani nguvu nyingi zinaisha kwenye sanaa. Nikaamua niachane na mambo ya sanaa, nikajikita kwa mambo ya saluni. Nikafanya saluni miaka 7. 2020 nikaja nikafungua duka. Nikaamua sasa niwe mjasiriamali wa kujitegemea mwenyewe. Nikate na mambo ya movie nikaachana nayo. Basi nikafanya biashara. Nafikiria mwaka juzi nikaanza kuwafuatilia nyinyi hapa. Kama sikosei miaka 2 nyuma. Nikaona vitu vyenu, basi nikasema mbona watu wana vitu vizuri? Mbona mimi nilikuwa kule napotea kwenye sanaa ya bongo movie? Nikasema hapana, wacha nijiunge na kaswida. Basi kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri, nahudhuria kila tamasha linapokuwa, basi mimi naenda. Muda mwingine mnakuepo Dar es Salaam, tunafanya mawasiliano na kuja Dar. Lakini wakati huo nilikuwa mimi wewe sikufahamu. Nilikuwa sikufahamu, ila kuna viongozi wengine kwa nafahamiana nao, nafanya nao mawasiliano, ila nikawa na kusikia. Nikawa natamani sana nipate muda wa kuonana na wewe, lakini pia
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amejalia leo umeamua kunifikia, basi nimefurahi sana yani. Yani nimefurahi sana kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nikiwafuatilia muda mrefu, ndani ya miaka 2 nyuma. Mna vitu vizuri sana na mimi nikawa ndoto yangu natamani sana nitoke upande ule niwe upande huu, na sikufichi faida nimeipata, kwa sababu unapokuwa unasikiza kaswida au unapata na mawaidha kidogo, yani nimebadilika kwa sababu huenda ningekuwa ni mtu mwingine lakini Mungu kajalia nimebadilika, navaa mavazi ya stara na swali alhamdulillah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nashukuru, lakini pia ujio wenu nyinyi umekuwa ni wenye baraka sana kwangu. Kwanza nimekuja siku ya Idi, alafu pia istoshe natumaini nimesikia tangazo kwamba mnataka kufanya tamasha. Na hili tamasha nimesikia kwamba litafanyika Tanga ndani ya mji wetu, yani kitu ambacho kimenifurahisha sana. Basi mimi niseme nimefurahi sana na ujio wenu, na kwa kuwa mimi pia ni mdau wenu na pia ni mtu ambaye na support sana mambo ya kaswida, basi na mimi tutafanya vitu vizuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shukrani sana Ukhti Fathima. Sasa Ukhti Fathima, kitu kingine hapa umezungumza vitu vingi vizuri mashallah, na sikutarajia kama kuna wadau ambao wako ndani kabisa ya mishipa ya Miftahu Salam na wanafuatilia kiundani. Wito wako, nikisema wito yani ina maana yake hapa unazungumza na jamii sasa. Ndio. Jamii unaiambia nini kwa kupitia hii? Ningeshauri wazazi, walezi pamoja na wakina mama na wakina baba hivyo, ningeshauri watoto wao hiyo siku wajitokeze kwa wingi, kwa sababu itakuwa ni siku ya Idi, itakuwa ni Idi pili mfungo 3 inshallah. Basi ningetamani baada ya watoto kuwapeleka kwenye michezo ile, wangewaleta kwenye kaswida. Umeona kuna vitu vingi watajifunza, kuna vitu vingi watavipata watoto, ikiwemo hata mimi pia Bi Fatma nimepata vitu vingi sana, so siri, na nashukuru Mungu. Na pia istoshe ningeshauri kwa wazazi pia wapeleke watoto wao madrasa ili waweze kujifunza, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto nyingi sana, hususan kwa watoto wetu, mara muziki ya Bongo Flava lakini watoto wakija kwenye kaswida watajifunza vitu vingi, kwanza kumjua Mtume, kumjua Mungu wao, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu kwamba kitu ambacho nilikuwa nikikitamani, nilikuwa nikikifuata mkoani, kwamba kwa sasa hivi kinakuja Tanga. Kwa hiyo wana Tanga jamani, karibuni sana. Nao sasa hapo. Wana Tanga jamani, na tunawakaribisha, sio nawakaribisha, tunawakaribisha siku ya Idi pili inshallah, Mungu akitujalia. Idi ya mfungo 3 si hii hapa, Idi ya mfungo 3 inshallah, Mungu akipenda, tukiwa hai na uzima inshallah. Tunaomba mujitokeze au tujitokeze kwa wingi. Kuna jambo moja ningewaomba Miftahu Salam, yani kitu mlichokianzisha ningetamani kisiwe ndo kimeanza tu, kiwe endelevu, kwa maana ya kwamba yani asilimia kubwa ya vikundi vingi kwa hapa Tanga unakuta kikundi kinakaa miezi 2 mitatu kinapotea, kinakufa na maanisha. Kwa hiyo unakuta watu wanatamani kufika malengo, lakini watu hawezi kufika malengo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu watu hawana umoja na ushirikiano. Sasa ombi langu mimi kwenu, kwa hili jambo mlilolianzisha la kaswida, ni jambo moja kubwa na ni jambo moja ambalo ni zuri sana, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi. Kwa kuwa mtakapokuwa mmeweka ili tamasha vizuri, na likiwa isiwe tu mwaka hadi mwaka, ningetamani liwe hata kila baada ya miezi 6, miezi mitatu, ili wanatanga tujikusanye kwa karibu, yani wote tukiwa tunatokea, tunakutana, tunashirikiana, inakuwa ni vizuri. Pia kuna mambo mengi yatakuwa yameepukika. Au mnalionaje hilo? Sahihi. Na nikutoe hofu tu kwenye hilo kwamba sisi hatutoacha, kwa sababu tuna uhai na uzima. Ndio. Basi hatutoacha Miftahu Salam, na sasa hivi tuna miaka 2 inaenda. Kwa hiyo bado tuko katika njia ambayo
ile tulioipanga na tunaendelea nayo hiyo. Kikubwa ambacho nakuomba labda uweze kukizungumza na jamii kwa ujumla, wewe unawaambiaje wadau ambao wapo katika mkoa wa Tanga na wana uwezo wa kutufanya sisi tukafikia target kubwa zaidi ya hicho ambacho mimi ningependa kuwaomba wakazi wa Tanga, wadau wa Tanga, viongozi mbalimbali wa hapa Tanga mjini hata na vijijini pia, kwa sababu unajua wengine wanavutiwa kukiwa na matangazo, kwa sababu sasa hivi tumerahisishiwa, kuna Instagram, kuna TikTok, kuna WhatsApp, kuna magrupu, unaona Kwa ina maana sasa hivi dunia iko kiganjani, au sio bwana? Kama dunia iko kiganjani, ina maana tunaweza tukaposti tangazo letu likafika mbali. Kwa hiyo hata ambao hamko mjini, hata ambao hawapo mjini, wako kijijini, lakini hususani ni wilaya ya Tanga ama mkoa wa Tanga, iwe ni Korogwe, iwe ni Muheza, iwe ni Lushoto, pia wote tunawakaribisha waje waone kuna nini. Lakini pia ningependa kuwaomba viongozi wetu wa Tanga, mawaziri, makatibu, hivyo na watu ambao kidogo mashallah Mungu awabariki, na viongozi wa dini pia, ningependa kuwaomba tuwasapoti hawa vijana, kwa sababu kama wameamua kuanzisha kitu, ina maana ni kitu kizuri na ni kitu ambacho pia kina faida kwa jamii. Umeona, sio kwangu mimi tu, bali hata kwa vijana na watoto wetu pia, unaona. Kwa hiyo nisingetamani hili jambo ambalo wamelianzisha likaishia katikati, kama ambavyo vijana wengine ambao mtu unakuta kama vikundi vya sanaa, unakuta watu wanakuwa labda 20, wanapungua 15, wanabaki 10, mwisho wa siku wanabaki 5, wanahudhuria wawili na kuwa kundi tayari limeshaharibika. Lakini mnapoamua kuwa 10, ina maana ningetamani viongozi wakazi wa Tanga tuwasapoti hawa vijana ili wasiishie kwenye kupanga, lakini wafike mbali zaidi, kwa sababu sapoti yenu ndio kufika kwao katika malengo yao. Alafu pia chengine isitoshe cha kutaka kukiongezea, pale ambapo watakuja kuhitaji msaada, naombeni muwasaidie jamani, kwa sababu huwezi ukafanya jambo peke yako, lazima upate sapoti. Kuna watu ambao mashallah Mungu awabariki, kuna watu ambao mna uwezo. Kwa hiyo naamini tutaandika barua, tutapita kila sehemu, tunaombeni sapoti yenu. Bila sapoti yenu sisi sio chochote. Kwa hiyo kulingana na kikundi hichi cha Kasda inshallah, naomba mjitokeze kwa wingi, vijana wa Tanga, wakina mama. Naamini wakina mama wanapenda sana. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, tutafanya matangazo pia, bila kusahau tunaomba mpitie kwenye page yao ambayo ni Instagram na TikTok, si ndio? Pamoja na YouTube. Jamani, kila kitu kitakopo humo. Lakini pia Miftaha Salam ni kikundi ambacho kimeanzishwa ndani ya miaka 2. Tunaomba kisonge, kiende mbele, kisishie njiani. Natumaini na pia anataka kujiunga pia, anaweza mtu kuna malipo? Kwa sasa hivi kuna malipo. Kwa tu kuna kiasi cha kuchukua form ni shilingi 10,000. Anahitaji anaweza akaja kwetu akachukua form akajoin na sisi. Kama unavyomsikia mwenyewe anasema pia kuna form. Kwa anataka kujiunga, huwezi tu kaingia kama mwezi. Pia kuna form ambayo kwamba unafika pale unapeleka barua. Jamani, unaandika barua, unajulikana kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, unajulikana ni mkazi wa wapi, yani wanakufahamu. Kisha unaenda pale unapeleka barua yako, watakupa form ya kuweza kujiunga katika kikundi chetu au katika kikundi chao. Kwa hiyo jamani, ni bure, wala hakuna malipo ya aina yoyote, bali unapewa fomu, lakini hakikisha unakuja na barua ya mwenyekiti na ya mtendaji, tukufahamu ni mkazi wa wapi, kwa sababu hatuwezi kupokea watu ikiwa hatujui ni watu wa wapi. Au hiyo inakuwa imekaje? Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru
kwa kuja kunitembelea. Pia bila Instagram najiita nani? Jina la halisi. Jina la kikundi. Jina la kikundi ni Miftahu Salam. Instagram Miftahu Salam, TikTok Miftahu Salam, YouTube Miftahu Salam. TikTok pia ni hiyo hiyo. Hiyo jina ni hilo hilo tu kwa sasa. Sasa ningeomba twende tukafollow katika akaunti zao, kwa ambao hamjabahatika kuwaona. Mimi nimewafollow na niko nao ndani ya miaka 2 nilikuwa nawafuatilia. Sijaanza kufuatilia leo, lakini leo ndo wamekuja kunitembelea rasmi. Nimefurahi. Ingawa hapo nyuma nilikuwa na mimi ndo nilikuwa nawafuata, ila wao wameamua kunifuata mimi. Kwa niwashukuru sana kwa ujio wenu. Miftah Assalam. Shukrani sana Ukhti Fatuma. Nafikiri umemsikia vizuri akiweza kuelezea kuanzia mwanzo profile yake na ilikuwaje katufahamu sisi Miftah Salam. Lakini sio kwa huyo tu, hata kwa wewe ambao unahitaji Miftah Salam wa kutembelee mahala ambapo upo, dondosha comment au tu DM katika mitandao yetu ya kijamii, aidha kwenye TikTok au Instagram, kwamba jamani, mimi ni mdau wenu, tafadhali naombeni mnifuate. Mikoa ni miwili, Dar es Salaam na Tanga. Baada ya hapo tukitanuka zaidi tutatembelea mikoa mbalimbali. Usiache kutufuatilia katika YouTube yetu Miftah Salam. Subscribe, like, comment, share, inakuwa ni vizuri.